Lilikuwa ni shangwe kubwa kulikweli, lilikuwa ni vibe la hali ya juu mara baada ya Yanga kuweza kutoboa anga na kuweza kuvuka hatua ya makundi ya kombe la shirikisho barani Afrika. Hakuna aliyetegemea kama Yanga ataweza kufikia hatua hii. Hakuna aliyetegemea kama Yanga atashinda ugenini, lakini kila kitu kinawezekana endapo utaweka nia. Ndicho kitu ambacho wananchi Dar es Salaam Young Africans waliweza kukifanya hapo siku ya jana mara baada ya kuwasambaratisha Waarabu kwa jumla ya goli moja kwa bila. Goli pekee la Stefan Azizi Ki lilitosha kuwapeleka wananchi Yanga kwenye hatua ya makundi ya kombe la shirikisho barani Afrika. Hawa ni wananchi Yanga, hii ni Dar es Salaam Young Africans. Lakini mtukutu Bernard Morison kama kawaida yake aliweza kuweka mambo yake na manjonjo mengi kulikweli mara baada ya kuweza kutinga hatua ya makundi ya kombe la shirikisho barani Afrika, ambapo alikuwa na vibe kulikweli hasa kwenye vyumba vya kubadilishia nguo. Morison alionekana kuwa ni mwenye furaha sana pale ambapo Yanga waliweza kufuzu hatua ya makundi ya kombe la shirikisho barani Afrika. Naweza tukasema ya kwamba Yanga wameweza kuishangaza dunia, Yanga wameshangaza ulimwengu mara baada ya kuweza kutinga hatua ya makundi, kwa sababu mchezo wa kwanza walitoka sare wakiwa nyumbani, lakini Yanga wameweza kupindua meza wakiwa ugenini nchini Tunisia. Hii ni historia kubwa sana kwa wananchi Yanga, ni klabu pekee kutokea nchini Tanzania kuweza kuwafunga Waarabu wakiwa nyumbani kwao. Hakuna timu ambayo imewahi kufanya hivi, ni Yanga pekee ndio ambao wameweza kuwafunga Waarabu wakiwa nyumbani kwao. Hii ni historia kubwa sana kwa wananchi Yanga. Unadhani Yanga ataendelea kufanya vizuri kwenye hatua ya makundi ya kombe la shirikisho barani Afrika? Basi utaacha komenti yako hapo chini huko ukituambia unatutazama kutokea wapi. Lakini kama bado hujasubscribe Uchambuzi TV, hakikisha unafanya hivyo kwa kubonyeza maandishi hapo chini ya video yako yanayosomeka kama subscribe, ili usipitwe na taarifa zetu za michezo pamoja na burudani kila siku.